Mpendwa Baba yetu uliye mbinguni, hii ni siku ya kipekee. Ni siku ambayo ina watu wake, mjumbe wake na nabii wake. Baba, tuko mahali hapa kwa kuwa tumesikia mlio wa mama tu, kwa kuwa sisi ni tai wadogo. Tunasema asante kwamba Adam alianguka, lakini ndani yake alikuwa na pumzi ya Mungu. Nasi kadhalika tutaanguka, lakini hata hivyo tuna pumzi ya ujumbe ndani yetu. Baba mpenzi, tunasema asante, tunayapokea haya kwa kuwa ni wewe ilikupendeza kutufanya sisi wana na binti zako. Baba, yaliye sasa hayo uliyotufundisha siku ya leo, tunaomba sasa uje uyamwagilie, kwa kuwa ulisema hakika hayatakuponyoka mkononi mwako. Naombeana baraka moja kwa mwingine, ujumbe wa saa uambatane pamoja na sisi. Ulituambia wote watakaompokea nabii watapata thawabu ya nabii. Tuko mahali hapa tumempokea nabii, nasi ni sehemu ya neno. Nasema asante Bwana, asante kwa kutufanya jinsi tulivyo. Hatudai kujua mengi, tunachojua ni jambo moja: Yesu ni Mungu. Yani Bwana, tunapoenda kufumkana mahali hapa, tufumkane tukijua kwamba sisi ni wana na binti za Mungu. Katika jina lako Bwana Yesu Kristo, tunajikabidhisha mikononi mwako. Ujumbe wa saa, baraka za ujumbe wa saa ziwe pamoja nasi. Ni katika jina lako lilobarikiwa Bwana Yesu Kristo tukiomba na kushukuru. Amen.